Jambo mashabiki wa timu Imani, leo ndio ile siku tulikuwa tumengoja, lakini hatimaye imefika. Leo nilikuwa nimewaambia leo tutafanya challenge ya moyo. Acha tuimbe hivi. Imani dunia imebadilika, ukiteleza watadhani umeanguka, ili wapate nguvu ya kukucheka, wanafurahi kukuona ukiteseka. Oye ae, ukiteseka. Dunia ina huruma, hata ukifanya mema bado wanakutema vibaya, wanakusema eti bla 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 bla, wanakusema. Naomba Mungu nipe moyo wa uvumilivu, moyo nivumilie. Naomba Mungu nipe moyo wa uvumilivu,